noy fad mahmudo toho wankum mamusna ye magaajiro sulta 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 mugdilay noy fad mahmudo toho wankum mamusna ye magaajiro دحيو اذان مامر قدورني محمود عدن ومعهم بالشدا مدحيو اذان مامر قدورني محمود عدن ومعهم بالشدا masrixihii wajeer oo midahii samba madax ka haar dhigto maanta kuu coday masrixihii wajeer oo midahii samba madax ka haar dhigto maanta kuu coday Mheshimiwa Omar Dahi, at least ananiacha kwa ofisi. Huyu ananifuata mpaka kwangu nyumbani. Tafadhali, hata kama ndege mimi nitalipa, twende upeane ya kwangu, wajia si nyingi, lakini hii process lazima iende polepole. Mheshimiwa, si sasa nitalala vizuri kwangu? Yuko wapi yeye? I hope you will let me sleep well. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين بسم الله الرحمن الرحيم إن أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانيك هو الأبتر Your Excellency Waziri Banadado, my very dear brother, the MBR secretary, and Wanamakori, former governor Nadif, my colleagues, the members of parliament, and Senator Abdul, of course. Assalamu alaikum na wananchi wote, assalamu alaikum. Yangu itakuwa machache kwa sababu ya wakati imechukuliwa na wenzangu ambao wamezungumza yale ningelizungumza. Kwa hivyo yangu itakuwa machache hivyo. Ni muhimu sana, lazima niseme. Muhimu sana, lazima niseme ya kuwa hii ni fursa ghali sana kwa watu wetu ambao wamekuwa na shida mengi katika maishani mwao miaka 30 tuliyopita, ambao wamekaa bila sheria katika nchi hii. Leo ni fursa, tumehakikisha ya kuwa tumewa represent, manake tumechukua jukumu ya kuwa tunapeleka jambo lenu kwa serikali, haswa Rais Kenyatta ambaye alifanya usaidizi sana ya kuwa amehakikisha kabla wakati yake hajakwisha kila Mkenya apate haki yake. Ya pili, haijakuwa kazi rahisi kufanya hili kazi. Ilianza wakati wa President Moi, wakati wa Moi, hayati Moi. Imekuwa katika wakati wa Rais Mwai Kibaki. Imekuwa sasa wakati wa Rais Kenyatta amalizie, ahakikishe kuwa hili fursa limepatikana na watu wa Northeastern ambao walikuwa wameumia sana kwa muda mrefu. Kwa hivyo asanteni sana serikali, haswa director NBR Bwana Kimodo, ambaye alisimama juu na chini ahakikishe ya kuwa hizo maidika zimefika leo. Na ndugu yangu Dado, tumemsumbua kamwe mpaka tulikuwa tukimfuatilia nyumbani. Kwa hivyo leo tumepata hiyo fursa na tukakamilisha. Ya mwisho, kutoka upande wa Kiswahili nitasema ya kuwa kila mwananchi ana haki yake, na hakuna mwananchi ambaye hana haki kwa sababu yeye anatakikana akuwe na birth rights. Na pia kuna civic rights pia. Leo mkipata hizi vitambulisho, hiyo ni birth right yenu, yani ni rights yenu
ya kuwa mmezaliwa katika nchi hii kila pembe mnapokaa. Civic right itakuwa ni uchaguzi. Unatakikana uende ukachukue voters registration. Ukipata tu ID card yako, nenda kajiregister ili tutoe wengine ambao walitusumbua katika hii kazi. Na nitazungumza juu ya Wajia County, haswa Wajia South. Mwanzo nina salamu kutoka Mheshimiwa Nasri ambaye alifanya na juhudi na mimi na amefanya vizuri sana. Lakini wale wametufuata ndio walikuwa wamenisimamia ya kuwa hizi fursa izipatikanwe. Na nimesema katika bunge pia kuna wale wako na crocodile tears na leo wako. Na tumekataa na tutafukuza hao kutoka ubunge Wajia. Hatuwezi kunyamazia kwa sababu miaka 4 alifanya fitina zake kila ofisi. Na hatuwezi tukakubali leo aseme alijaribu kivyake. Urongo na tutafukuza hao, lakini mengi nitasema huko Wajia County. Tutasimamia hapa Wajia watu wa Garissa poleni. Lakini lazima tuseme wale walikuwa na fitina katika kila ofisi. Na wao ni wa Wajia County. Na tunajua ni nani hasa kutoka Wajia South. Na ni watu yake walimchagua na akakataa. Wa anadi azma tu kufra sana hii inan ID card kiyanke nai dadki qaxootiga ku jiray oo runti rafaad sana 30 sana maanta fursad doobi way helen. Waa helaysan dadaal aad iyo aad u badan. Habeenada qaar urdama la jirin. Ma seexan jirin habeenadi qaar. Maama xafiiskayga igu yimaaday. Sadda ciyaal bay dhashay. Qorya guratay ahayd. Laba medicine ay sameynayaan dhakhtarnimo. Gabarna nursing bay sameynaysay. Shahaadadii way qaadan weyday. Dr. Daya maqaatiiga dadka qaar aanu aniga iyo asaga aad ugu dagaalnay inaan ugu soo saarno. Haleen baanu seexan weyne. Maamada rikoorkeeda buugeygana gayaa lagu jiraa. Saddexdeeda anigu maanta waanu soo qaadnay. Wajar saabay joogtaa. Waanu u dadaalnay. Caruurteedii hadduu laydmo bisha dambe mushaar bay u bilaabayaan maxay la idinkad bay helen. Wariya guratay ahayd maamada. Tujaar fil qalbi weeye maanta wixii ka dambeeyo. Marka waxaanu leenahay dadka fidna la wado, yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Yafuu taala barito. Laakiin waa idin cafinayna maanta. Waa idin cafinayna waqtigi waa dhamaaday. Marka that is very important that I have mentioned this and we want to thank the government. I need not to repeat myself on this. The final point I want to say is that UPIA is a new party. UPIA, we've sat with Honorable Odinga this morning to discuss our way forward. We will not be riding on the vehicles of others. We will have our own very own vehicle to ride on politically. We want to say those political people who go for political scapegoating that will never ever happen that we follow them. Therefore adi adban ugu faraxsanahay maanta inaan halka ku joojiyo waad maasantiin ree Garissa iyo ree Wajir saad wixii ii joogo waanu idin lisnee. Waan idin lisnee noocan beyan haddana ku dhaqaaxinaya taa iyada. Waan idin lisnee noocan beya waan taaganahay kuura mar labaad. 27na governan u taaganahay Wajir. Laakiin horta kan aan ka soo gudbo idinkaana kaarka aan idinkeenna ku gudbin doontaan. Aad baad u mahadsantiin. Shukran.